sisi kama ni wazee wa Bura mpaka wa leo hata wacha kusikia kuacha kuona hata hatutaki kusikia maneno yao na tukiwaona tutapigana hata kama tuko na fimbo wacha kitu kingine kwa sababu ni adui wetu ni adui wa watoto wetu ni adui wa maendeleo wetu hatukubali biashara yetu iharibike mashule zetu zifungwe hospitali zifungwe hawa wanaharamia ambao wako misituni sisi tunawalaani na tunalawani na tunasema ya kwamba shetani washindwa hawa hakuna dini inasema ya kwa mtu auawe hivi karibuni tunaenda kufanya mtihani wa darasa la 8 na kidato cha 4 tumehakikisha kwamba mikakati yote ya usalama imewekwa kuhakikisha kwamba mtihani huo umefanywa katika mazingira yaliyo mzuri na yaliyo salama kwa watoto wetu ili waweze kumaliza vizuri na kuhakikisha kwamba hatutakuwa na kisa chochote.